tuzungumze. Hebu nisikilize basi kidogo. Hata dakika moja tu naomba unisikilize. Mimi nimekuita ili nikushirikishe. Tujue tunafanyaje kuhusu hili. Lakini nakwambia mwanzangu ndo kwanza unaondoka. Sio unaondoka kwa kupaniki. Sio kwamba eti unaondoka kwa utaratibu. Unaondoka kwa kupaniki. Hivi nategemea utaniacha kwenye hali gani mimi? Neema. Umekaa wewe na familia yako. Mshakubaliana. Sasa hivi unaona kama unatania tu. Lengo lako limeshatimia, si ndio? Hapana. Hapana bado. Mgomba, mimi lengo la kukuita wewe ni kukushirikisha ili tujadili tunajua tunafanyaje. Neema, nachezea akili yangu. Hapana. Nanifanya mimi kama mtoto. Hii ni sawa sawa na watoto wamechukua makopo wanapiga. Ndio unachonifanyia wewe sasa hivi. Mgomba, nisikilize. Mimi ningekuwa sikupendi nisingekuita na kukwambia. Tena ningenyamaza kimya kabisa. Ungesikia tu kwa watu kwamba Neema tayari kashaolewa na mwanaume mwingine huko. Ameanzisha maisha mengine huko. Lakini mimi nimekuita na nimekuambia kwamba bwana sasa hivi kuna moja mbili tatu. Lakini wewe una panic. Kwa nini una panic? Wakati mimi walivyoniita na kunishirikisha, mimi niliwakatalia kwa sababu unajua nina mahusiano na mtu ambaye ninampenda mimi. Sio anampenda wao. Sasa kwa nini yani kwa nini unanishutumu kwa kitu ambacho mimi sijakifanya wala sijafikiria? Kweli huu ni mtaa wetu. Sawa, lakini kwa muda huu ambao umekaa wewe mwenyewe peke yako. Alafu unaonekana kabisa kwamba kiakili mawazo yako mbali kupita kiasi. Sidhani kama ni vyema kukaa peke yako. Kaka. Tafadhali naomba uende nyumbani kwa pumziko. Kwa unatoka wapi? Ah, mimi nimetoka tu kwenye nani? Kwenye kibarua changu. Kwenye kibarua nimetiwa kwa nimepiga saizi na rudi nyumbani kwa pumziko. Asante mimi. Lakini si ndio ninavyofanya? Neno na kuna tofauti kwa sababu wewe kuna swala ambalo unalifahamu kuhusiana na Neema lakini hutaki kumwambia kwa yeye. Jambo gani mimi ambalo mimi nimekaa nalo binafsi? Wewe umesema unajua kuhusiana na kitu gani? Kwa hiyo ndio maana nakuumiza kichwa ndo gani? Lazima nielewe kwa sababu wewe unajua kabisa yule ndugu yangu alafu kitu hicho ni kigumu kwake. Sasa sitani wewe hali yako unaiona kama mzani ambao hujamwongeza. Yaani kuna muda unapima sawa, kuna muda unakosea.
Nikimwambia na hili swala si nataka tumpoteze au ni wako tumuue? Sawa. Basi niambie mimi, alafu mimi nitajua nilifanya hili swala. Hiyo sawa na kesi ya nyani kumpelekea Ngedere. Najua litafika. Niombe mnaamini. Kwa macho yangu. Nimemwona mwenyewe, nimemwona. Nini shida nini kaka? Kwa macho yangu. Mimi sio chizi mama. Kapita pale Neema. Niombe mnaamini. Nisubiri kwanza. Wewe umemwona wapi? Neema kapita pale. Sawa, akatoka wapi, amerekea wapi? Toka hivi anaenda hivi. Niombe mnaamini. Basi tulia kwanza. Si unasema umemwona? Si ndio? Twende. Kabisa, kabisa, kabisa. Ni hivi hivi jamani.